Mambo vipi mtazamaji? Basi karibu tena. Habari ambayo imeendelea kugonga zaidi vichwa vya habari ni ile ya nchi ya Marekani kuweza kutuma onyo kali kwa rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto baada ya kuweza kudefault paying a certain loan ambayo iliweza kupeanwa na benki moja kutoka United States of America. Kabla nikujuze habari hizi na jinsi na ambavyo Ruto ameweza kuwa very shocked, Planet Kenya World TV subscriber. Basi William Samoei Ruto ameweza kupiga pigo kubwa, ameweza kupatana na pigo kubwa baada ya rais wa Jamhuri ya Amerika bwana Joe Biden kuweza kutoa ujumbe mkali akiangazia kwamba William Samoei Ruto na Kenya kwa ujumla wameweza kudefault kulipa leni ama deni fulani ambayo ilikuwa imepelekwa ama imeazimwa na serikali iliyoweza kukamilika, serikali iliyotamatika. Subscribe, afinya alama ya notification ikizidi kufahamisha kuhusu trending stories na latest news.